Na mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hivi sasa na wewe ambaye ndio kwanza unaungana nasi, basi nikujuze tu kipindi hewani ni ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya nukta katika historia tutatizama matakwa ya Makuraish kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuona maudhi ya Makuraish kwa maswahaba lakini pia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakuleta lolote katika kuzuia kuenea Uislamu katika jamii ile ya watu wa Maka, wakaona ni vyema basi tumfuate huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha tuzungumze naye, pengine kuna mambo tukubaliana naye, huenda akaacha haya mambo ambayo yanatuudhi. Kwa hivyo wakamfuata kwa mara ya kwanza, kisha wakamwambia kwamba ikiwezekana atoe yale maneno yanayowaudhi ambayo yanawatukana baba zao na miungu yao. Wakishatoa maneno hayo, basi wao wataweza kumkubali. Au wakasema ikiwezekana basi yeye aabudu miungu yao na wao pia muabudu Mungu wake. Lakini hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha jawabu la kuwajibu hawa wa mashirikina wa Maka ambao walikuja na takwa lao hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Kafirun, akasema qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia hao makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu vile mnavyoviabudu nyinyi, wala antum a'abiduna ma a'bud, na wala nyinyi si wenye kumuabudu yule ambaye ninamuabudu mimi, mpaka mwisho wa aya ile lakum dinukum waliya din, akawaambia nyinyi mna dini yenu na mimi pia na dini yangu, kwa hivyo basi haturuhusiwi baina yetu sisi kuweza kushare miungu yetu, isipokuwa nyinyi kuja kwangu huko ndio jambo linalotakiwa, lakini mimi sio kuja katika dini yenu na kumwabudu au kuviabudu hivyo mnavyoviabudu. Baada ya hapo waona sasa kwamba amegoma kuweza kuwasikiliza, wakamfuata ami yake, wakamueleza kwamba amkanye asiendelee kuwatukana miungu yao pamoja na kuaibisha baba zao kwamba wapo katika upotovu kwa kuabudu yale masanamu. Basi akawaitikia kwa jibu zuri kabisa mzee Abi Talib, na akaja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hizi habari wa Makuraishi wanasema kadha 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 kadha. Hata katika ile mara ya pili walipokuja sasa, walipoona kwamba sasa wamechoshwa, bado pamoja na kuwa wamemwambia mzee Abi Talib kumwambia mtoto wa ndugu yake aache yale mambo ya kuwalingania, lakini bado akawa anaendelea, wakamwambia kwamba basi kama ikiwa umeshindwa wewe tupe idhni sisi tumzuie. Basi ikawa mzee Abi Talib akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamwambia hili jambo hata iweje siwezi kuliacha, hata niwekewe jua na mwezi katika mikono yangu nivishikilie viwili hivyo, sitoweza kusalimu amri, either nife au ili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidhihirishe. Ikawa mara ya pili pia wameshindwa. Kwa mara ya tatu na mara ya mwisho sasa ikawa amekwenda na kijana ambaye umri sawa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anaitwa Umar Abdul Walid. Wakamwambia mzee Abi Talib, mchukue huyu kijana kwa sababu inawezekana ikawa hutaki kutusalimishia huyu mwanao tumzuie kwa sababu una wasiwasi utakosa kijana kama huyu. Basi mchukue huyu Umar Abdul Walid na utupe mwanao. Yaani mchukue huyu umle, umfanye kama mwanao. Alafu sisi utupe huyu mwanao Muhammad, sisi tukamue ili tuweze kuondosha utata. Mzee Abi Talib akawaambia, ubaya ulioje wa mnalolitaka? Mnipe mwanenu ni mlee wangu mie mkamuue. Basi wale watu wakarejea mikono mitupu, na Mtume ilhali akiendelea kueneza jina la Uislamu na kuweza kulingania kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kwa siku ya leo tumeamua kuligusia ndani ya nukta katika historia.